Mimi nataka niwaulize wanasiasa wote, tafadhali, mambo ya BBI sio ya kundi hii, chama ile ama watu wale. BBI ni ya Wakenya wote. Kila mtu awe na nafasi ya kutoa maoni yake. Mama mboga, makanga, boda boda, makani, awe na nafasi ya kutoka maoni yao. BBI sio ya wanasiasa. BBI sio ya viongozi peke yao. BBI ni ya Wakenya wote. Na mimi nataka niwaulize viongozi wawache kuwa ati wao ndio manyapara. Ati wa kuamua nani atakuwa BBI, nani hatakuwa BBI, nani ataenda mkutano hii, nani ataenda mkutano ile. Wewe nani alikupatia nafasi ya kuwa nyapara? Ati wewe ndio unasema nini kujeni, nini msikuje, nini mmealikwa. Mimi nataka niwaambie hakuna mtu ambaye ni mgeni hapa Kenya wa kualikwa. Hakuna wakimbizi Kenya. Sisi wote ni wa Kenya. Na BBI si ya mtu. Na hakuna mtu wako na nafasi ya kutuambia wewe umealikwa, wewe hujaalikwa. Kwani BBI ni yako? Kwani BBI ni Kenya ni yako? Wewe unatualika kama nani? Wewe unatualika kwani sisi ni wakimbizi? Kwani sisi ni Wakenya? Sisi ni Wakenya? Kenya ni yetu sisi wote. Kila mtu apate nafasi ya kuchangia mawazo yake kwa mambo ya vile Kenya itaenda mbele. Na ninamuuliza Bwana Haji atoe taarifa ya mahali mkutano itakuweko, na aweke nafasi ya sawasawa ya kila Mkenya aweze kwenda kutoa maoni yake. Yes. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba tutatembea barabara hiyo pamoja. Tunataka utulivu, tunataka amani, tunataka tushirikiane sote ndio Kenya hii tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa nafasi yake.